السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله ومولاه. أما بعد, ndugu zanguni, tukiwa tunaendeleza ule muendelezo wetu wa kuangalia maneno ya Allah pale aliposema وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رحمة يا بني مطوم محمد صلى الله عليه وسلم. تكسم إمبتكان رحمة يا إيمان. لكن إنداني رحمة يا إيمان الله سبحانه وتعالى أكتوبا نعمة نينجينة. نعمة جاني هي من يزمون وانا تنبيه كتك قرآني. بسم الله الرحمن الرحيم فلينظر الإنسان إلى طعامه. الله أنا تتكى تأنغالية شاكولة شتو أمباتشو تنشوكيلة كلا سيكو. الله katika kututaka kuangalia tunakula kitu gani. Hivyo ndugu yangu, si maana ya kukichukua chakula ukakiangalia nakula wali nakula ugali nakula maharage. Hapana. Bwana Mtume alipoletewa maneno haya kutoka kwa Allah, makusudio kuangalia vitamini, makusudio kuangalia hicho chakula unachokula kikiingia kinakupa faida gani. Leo sasa nataka nieleze faida ya mti huu unaoitwa mchai chai. Faida moja wapo kwa tatizo ambalo tunaweza tukasema hivi sasa ni kubwa sana, leo nikupe moja tu ndugu yangu, kwa yule ambaye ana tatizo la kukosa choo. Watu utasikia na gesi sipati choo leo siku ya tatu, na gesi sipati choo leo siku ya nne. Nikwambie ndugu yangu, falyanzur al-insan ila ta'ami. Leo tuangalie mchai chai. Mchai chai huu ukiutumia kama ni chakula chako cha kila siku, basi wewe gesi kwa kuwewe utasema bye bye. Maana yake utakuwa huna tatizo la gesi. Kwa kitu gani? Kwa kutumia mchai chai kama ni chakula, sio kama ni dawa. Watu wengi tunafeli kuangalia vitu hivi vya asli, tunakula kama dawa. Unaweza ukala siku mbili tatu ukaona sijapona. Hapana. Kula mchai chai au kunywa mchai chai kama ni chakula cha kila siku. Usikose kikombe kimoja asubuhi, na hata ukipata kikombe kimoja jioni ikawa ndio kila siku, utatokwa na tatizo la kukosa choo, utaondokewa na tatizo la gesi. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.